Kwanza kabisa, mtu ambaye ni nabii ni jicho la Mungu. Mtu ambaye ana karama ya kinabii ni jicho la Mungu. Hakuna mtu ambaye ni nabii, ili naomba unielewe kidogo. Hakuna mtu ambaye ni nabii, bali Mungu anatambua kazi ni moja, kazi ya uchungaji, kazi ya kufundisha watu. Sasa unabii ni nini? Unabii ni karama iliyo ndani ya mtu. Unabii ni karama iliyo ndani ya mtu. Tukijifunza kwa habari ya nguzo 5 zilizoko katika Biblia, hizi nguzo 5 ziko ndani ya mwili wa mwanadamu. Lakini ukisoma katika kitabu cha Efeso sura ya 4 mstari wa 11, nao akawateua kuwa mitume, kuwa manabii, wainjilisti, walimu pamoja na wachungaji. Hii yote ni kwa nini? Ni kwa sababu hii ni karama. Katika karama 5, neno moja ni uchungaji. Mimi ni mchungaji, lakini mchungaji mwenye karama na wito wa kinabii. Manake unapotambua wewe ni mchungaji, lakini wito wako ni nini? Wito ni kile ulichoitiwa. So especially me, ili uweze kutambua kwamba ndani yako wewe ni nabii, au wewe ni mwinjilisti, au wewe ni mtume, au wewe, naongea na young generations ambao bado mnajitafuta kutambua wito wenu, lakini pia na hao ambao wana Google kutambua wito wao. Wito wako wewe unaweza ukaujua kutokana na mchepuo na mwenendo wa kile kilichopo ndani yako. Kwa mfano, wako watu 3 walioitwa. Mtu wa kwanza, yeye alikuwa kanisani kwa muda mrefu. Yaani kuna watu walioitwa na Mungu. Sasa nabii ameitwa na Mungu, na hizi karama 5 zimewekwa kwa watu walioitwa na Mungu. Naomba unielewe tena. Hizi karama 5 zimewekwa kwa watu walioitwa na Mungu. Sasa wewe ulioitwa na Mungu, maana yake kuna watu wa aina 3. Naomba unielewe. Hao watu wa aina 3, mtu wa kwanza ni yule aliyekuwepo kanisani, akajisikia yeye kufungua